Yo, mambo vipi? Kama kawa Nosh aka the Valley Boy na niko na Whitney Mahiga. Unajua kama kawa Mahiga Homes creating smiles. Yes. Yeah, mune Whitney. It's been a minute. Yeah, it's been a minute yo. Mazuri ni yepi? Nosh tuko na mazuri. Yeah. Uh-huh. Tunataka kuanza Christmas in style. In style of Bashan. So, yes, tuko na new project inaitwa Ruby 2 Gardens. Ruby 2 Gardens. So inamaanisha Ruby 1 pia iko. Yes, kuna Ruby 1, it's totally sold out. Mm-hmm. Yes. So this is the best time ya kubook Ruby 2. Mm-hmm. Yes. Ruby 2 iko wapi? Ruby 2 iko located in Joska, uh-huh, along the Greater Eastern Bypass. Hapa tu? Hapa tu. Ango yugo. Gote siru da. Malo. Malo. Yes. So in your that KTH 3-bedroom bungalow. Bungalow. How much you are rogan kidogo? Ngele ngoga speak up kuti bungalow. Kwani ceiling ata? How much? Matinge what price korong? Amato amwangule une. It is modern. Uh-huh. It is very stylish. Uh-huh. It is a flat roof. Niongeze kwa maumbi. Amete one. Imate one unit. One unit. Uh-huh. Uh-huh. So kete abagoba pricing. Pricing is very affordable. Uh-huh. Yani this is where class meets affordability. Mahiga Homes. Yes, creating smiles. Kabisa. So price is 4.96 million. Two? Only. The catch kwanza comes in whereby you only deposit 1.8 million. Unasikia? Yes. Mm-hmm. And then the balance you pay pole pole within 12 monthly installments. Noma sana. Mm-hmm. Alafu pia nimekuwa nikipitia magazetini nimeona this Saturday kuna kakitu Yeah? Kunayo. Hebu tuambie bwana, ambia watu wajue nini bwana. So this Saturday tuko na Investors Day enye ita happen pale Ruby 2 Gardens. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Clients wanaweza kuja wajione penye iko located. Kabisa. Kawagere kutakuwa na country music live. It is a country music. Mimi wetani ure Ken Wakuraya. Ken Wakuraya kwa pale na live band. Itakuwa noma sana. Kutakuwa na nyama choma. Nyokia mishe gitio. Let me drinks kwa rabwana. Me ten drinks. So, magingele which drinks? Softy and anja. Last time we came making our clients to feel at home, to feel happy. Mm-hmm. As we talk about investments, maati kigu too rigid. Nyolu. Kujiachilia kidogo. That's why we have a country music edition. Bas, kaoga speak up kutit bana. This Saturday, Ruby 2, mambo itakuwa country music tu, nyama choma, Ken Wakuraya anafanya kitu. Mahiga Homes bana, agile creating smiles. Creating smiles. Kwanza, amache itin picho ambao diaspora kidogo. Diaspora, big tool bana, summer bunnies. Mm-hmm. Karibuni sana bana. Fikeni home, kama umeingia mambo ya investment kidogo. Matuwa itu kutiago jutumwe, kutishiree, direct apana, investment kidogo. So, this coming Saturday, Ruby 2. Ruby 2. Tunakaribisha sana. Tunakaribisha. If, kama unataka kujua penye direction itakuwa, just call us. Kubiruwe gitio sime, ke drop and pin. Namba ya simu iko hapa chini. Namba ya simu iko hapo chini. Mahiga Homes creating smiles. Kurum!